Mpenzi mtazamaji wa televisheni ya Kaniwa 04, nitumie wakati huu tena kukukaribisha kuendelea kutazama televisheni yetu. Televisheni hii imekuwa baraka kwa watu wengi wanaofuatilia vipindi vinavyorushwa na televisheni hii. Na sasa napenda kutumia wakati huu tena kutambulisha kipindi kingine cha mjadala wa lesoni. Kipindi hiki kitakuwa kikirushwa kila siku ya Alhamisi. Tunapatikana katika YouTube channel, andika tu Kaniwa 04 TV, utatupata na utaendelea kufuatana nasi kila siku kwa majifunzo mengi na vipindi vingi zaidi. Subscribe channel yetu, utatupata kwa uzuri. Kaniwa 04 TV, karibu.